Jamani, hakuna kauli zinaboa kama hii. Unamtukuza msichana vizuri kabisa, unaendana vizuri, afa nakwambia, you know what Jolly, you humble guy, you are good person, you are good boy, you are, yani unasaidia, una care, una you're lovely person. Yani hata girlfriend wako ambao utampata, yani atakuwa ni mwenye bahati sana, atakuwa ni bahati sana, atakuwa ni mwenye, yani atakuwa bahati sana, you know. But mimi niko naomba, let's just be friends. Hivi mbwa wewe, mimi mpaka nimekufuata wewe, unadhani sina marafiki? Nina marafiki kibao, marafiki zaidi ya 1000 na marafiki Mwanza, Arusha, Dodoma, wengine wako Facebook, wengine wako TikTok, wengine wako Instagram, wengine wako mpaka Twitter, na marafiki kibao. Paka nimekufuata wewe, nataka tu wewe uwe demu wangu, nikuchangamshe uwe mpenzi wangu kimapenzi. Sitaki urafiki na wewe. Sitaki urafiki na wewe.